saidi medunga tu hizo za ball. Anakufanya shop. Asi tusonge hivi basi. Viti. Unipeleke na huo. Leo lazima nikuache kipremani. Asi unajua mimi ndo kufunga. Eh, nimehata game yako bana. Napenda na kupenda si unajua. Wewe unaniuanga yani. Ai. Ndio. Unanikili. Mimi nafurahia sana. Pia mimi nafurahia tukiwa na wewe. Kwa bisi yake. Haina noma. Kama ni kesho hiyo. Msini demia Franco. Demo Franco. Demia Franco. Ndio mtafute teke teke. Ah, hii stuff ifanyikia Franco. Mbona amtreat bana? Kama ni yeye. Sawa, mimi nakuja hivyo. A few moments later. Lazima nichapie frango, lazima nichapie frango set nini? Hii mchezo hii. Ah, hii acha ujinga hii. Situpendangi kufala. Hii kufala si tupendangi. Si tupendangi. Aoya, inakuaje? Mwanangu uko wapi? Unajua ni aje? Ako na kijamaa kingine hapa mzee. Kia white white TV kimevaa white. Kama mtu hivi saizi tumkute. Biombio mimi utanipata tu nimeketi hapa. Sawa. 2 hours later. It was at this moment that he knew. He fucked up. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
understand. Nini mara eh? Usinifuate tena. No.